sasa baadhi nasema, sasa, yu, kati, ya watu wanasema sasa tunapelekaje jeneza hiyo wakati hatujapata nguvu ya kula yani wewe kokote ulikotoka kwa nguvu una uji tu unakutoa imani na maharage jamani tumuogope Mungu jamani mimi nasema afadhali hata vile ninavyowekwa daftari tunachangia pale ni miongoni mwa katika katika namna alivyosema mtume waandalieni chakula tumeshindwa kuandalia tuwape pesa basi wakalipa madeni yao si ndio tunakwenda kutia shoti kosa la tisa ndugu waislam katika makosa tisa niliyoandalia ni kama alivyotangulia kuambieni ijumaa zilizopita miongoni mwa mambo ambayo hatupaswi nazo na si vizuri kuingia makaburini kwa viatu ihtiraman lial -mau, kwa heshima ndugu zetu walaotangulia mbele ya haki mtume alimuona mtu siku hiyo amevaa viatu akamwambia vua viatu vyako akavua na akavitupa kabisa lakini alimamu Ahmad ibn hambal anasema utaruhusiwa kuingia na viatu ikiwa makaburi unahisi una uchafu mkubwa ambao unaweza ukakuchana uka miba chupa zilizovunjika na mazingira labda hayuko mazuri sana pale utaangaliwa wewe kwa sababu hai ni bora zaidi kuliko aliyekufa lakini mazingira kiwa mazuri shuka bila ya viatu vyako wacha uchekwe lakini kuna malipo utakayopata kwa sababu ni sunna ya mtume muhammad alaihi wasallam ikiwa e viatu mtume ameviona ni kero sie tunaonyanyua simu zetu za mikononi nakuwaja jamani tuzime sehemu zile kama tunavyozima tunavyoingia tunavyo mabenki au maofisi ya waheshimiwa tunazima na tunaweka silence na mtu haiko tayari kuongea na kule vile vile tuheshimu ama kosa la mwisho la kumi katika makosa niliyoandalia qiraat lqurani lilamwat dhehebu la limamu shafii wanaona kusoma qurani kwa maiti hababu yake haifiki kwake نولس السنة نال الإمام الشافعي هيلو نكت لكتابك هداية الأطفال هيك وقراسة وأربعين تاتو نتونزي وكتاب بيا نسيما خصومة قرآنك وميتي بيا هاكوم فيكي نكون نسيما وأما قراءة القرآن له وإجتماع الناس لذلك ثلاثة أيام في المساجد فذلك لم يفعله رسول الله ولا الصحابة من بعده أما كسوما واتو القرآن وكا كسانيكا سيكوتاتو وكايندا يندا كم صوميا مائتي يولي القرآن مبالي مبالي حكيكا هيرو هكو متومي محمد صلى الله عليه وسلم ولا صحابة زاكي كتابو يتو هداية الأطفال سومي مي جمان هاي نا الإمام الشافعي أنا تبتشة كتابو يتو يبقوا هو كتابو شاكي تفسير القرآن العظيم كتابك تفسير القرآن يا الحافظ إبن كثير كتفسير تفسير سورة النجم في تفسير وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى أكسما ومن هذه الاية الكريمة إستنبط الشافعي رحمه الله ومن أتبعه أن القراءة لا يصل إهداء ثوابها إلى الموتى لانه ليس من عملهم ولا كسبهم kupitia katika aya hii ndio imamu shafii amepinga kabisa kitu kinachoitwa hitma anasema hata mkisoma vipi maiti thawabu hapati kwa sababu si yeye aliyosoma na si katika yale aliyoyachuma na allah anasema mwanadamu hatolipo isipokuwa yale aliyoyachuma jamani na nukuu mimi tafsiri ya ibnu Tafsir e, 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 kathir mjeladi wa nne kaangalie katika tafsiri ya suratul najmi aya inayosema wa laisa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura na hidatu al-atfal batinzuri imetuweka wazi kuwa kukusanyika misikitini siku tatu nzima na kumsomea Qur'ani maiti yule hakika hilo hakulifanya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala masahaba zake si maneno yangu hakika yangu ni da'i tu na da'i kazi yake kunukuu kutoka kwa wanawachuoni na kufikisha kwa waumini husika tambihi na ndio mwisho wa hotuba yetu ndugu waislamu katika mambo yaliyoenea katika Tanzania yetu kuna malumu wanapata kipato kupitia katika misiba kuna watu wanajulikana ni wachimbaji wa makaburi kazi yao ni hiyo tu wamekuwa masugu shekhe mpaka mungu awamogopi wa wanakutana na matukio ya ajabu makaburini wakati mwingine anaweza kachimba kakutana na sanda huyo anatakiwa amogope mungu sana lakini majito yamekuwa sugu hata kuswali sala wa tano waswali wanasubiri tupekee f akuchimbia kaburi lako acha huyu na wengineo wanaokosha maiti wanachukua pesa katika uislamu hilo halikuja jamani fanyeni kwa ajili ya allah subhanahu wataala alafu ndugu wale wafiwa wao ndio akufanyieni ihsani kama nyinyi mlivofanyia ihsani na sio mapatano ya biashara kama tuko mapambano 15 20 haiwezekani kamtafute mtu mwingine tunakosha maiti kila siku na hatuna mazingatio na sunna ya mtume wasallam maiti kukoshwa na ndugu zake na kwa nini kwa sababu anaweza akamkuta na kasoro au aibu fulani katika mwili wake akamhifadhi na mtume anasema yoyote atakamsitiri maiti akamkuta na kasoro pale alipokuwa akimhudumia au akimkosha hakika allah atamsamehe madhambi makubwa hadithi hadithiamepokea alimamu tabrani katika al kabir na al haithami fi mungu ukaingiliwa sana naonekana anakosha maiti tafuteni wacha mungu jamani sio watu kama hawa allah akamfadhihisha mkono wake ukanasa katika, katika utupu wa maiti huku na huku mkono hautoki akavumilia kutoa akinyanyua hivi mwili unamfata kama gundi sasa balahi ikabidiabewenzia wa jamani mwili umenasa mkono kwenye utupu wa mbele ikabidi wapige kelele wanawake wanamume wanapewa taarifa wamegawanyika makundi mawili kundi moja linasema huyu aliye hai ni bora kuliko maiti kateni utupu wa maiti huo urudi kwenye mkono wa uhai apige msasa alafu zile nyama zitaondoka zenyewe kundi la pili hapana maiti bado na heshma zake tukate mkono wa wa huyu aliyehai akatokea mtu mmoja akasema la yufta wa malikun fil madina si ruhusa kutoa fatwa katika mambo ya dini wakati imamu mkubwa kabisa maliki bado anaishi katika mji wa madina aitwa bwana imam Malik akaitwa angalia imamu si darweshi kama mimi au wewe akasema muulizeni huyu mama kuna kitu alikisema huyu yule mama anataka kusaidiwa tukio baya ilo maiti hakunasa akasema ndani ya nafsi yangu nilimtuhumu kwa zinaa wakati simjui malik akasema turejee nnur atakayemtuhumu mwislamu kuwa mzinzi au mzinifu hakuleta ushahidi atandikwe bakora thamanini kina mama chukweni bakora tandikeni huyo akatandikwa ya kwanza ya pili ya tatu ya nne ya tano ya sabini na tisa ثمانين نمكون ونيوي اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا اهدنا واهد بنا اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين عليك بالحاسدين عليك بالساحرين عليك بالمشركين عليك بالظالمين عليك بالساحرين يا أرحم الراحمين اللهم صلِّ وسلِّم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد ويقيم الصلاة لقول النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه الإمام أحمد والحاكم وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم ستة آلاف وأربعمائة وتسعة وسبعون نحديث الإمام أحمد نالحاكم الحاكم نا الألباني كالصحيح الجامع كنمبر ألف سيتا مئنة سبيني نتيسا ونمتومي نسيما من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله اشهد انه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه أما بعد إخوة الإسلام والإيمان أحباب رسول الله أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى

ntufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha mungu basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii mola wake na siku zote hakuna heri kwa yoyote yule أَلِيَ تَيَارِي كُمْ أُوْذِي نَكُمْ كَيْرَى نَكُمْ عَاصِمُ لَوَاكِي أما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول علامات حسن الخاتمة يجمع زلزل بيتا تولي جريبك وزقم زيه باذي أمامه يانا يوفانا ياسيوفان كتك السؤال الزيمة لمزيشي tutazungumzia alama za mwisho mwema alama kumi na nane za mwisho mwema zitakazokufanya wewe na mimi kumtambua yule maiti aliondoka ulimwenguni pengine anaweza akawa anakwenda sehemu gani japokuwa aqida ya ahlussunna waaljamaa inasema ya kwamba hatupaswi kumthibitishia mtu pepo wala kumharamishia mtu pepo mtu ambaye hakuthibitishiwa na sharia na hakuharamishiwa na sharia lakini ziko alama zitakazo kufanya angalau uwe na matumaini juu ya ndugu yako aliye fariki alama 18duaisla walidhalik inna islamna alazim جعل لنا علامات نعرف بها الصالح من الطالح في اخر لحظات حياه الانسان وسلامواتو اليوم توكوفو ومتوكي على مهيزي الي كويزا كوجوا يولي انا يو او الي اوندوكا ولي مونغوني لونياني ana alama zipi za kheri au za shari ni alama kumi na nane nimejaribu kuandalia na wallahi wakati nasoma alama hizi nilikuwa nikipata faraja za hali ya juu kwa kuwa sisi ni katika umma wa mtume muhammad sasa kabla ya kukupeni alama hizi kwa sababu unaweza kuwakuta watu wote waliokufa wa peponi kwa mujibu wa alama hizi kama hukuelewa vizuri kuna vitu viwili vimetangulizwa na wanawachuoni wakubwa wanasema ya kuwa maiti yule ikiwa hakuthibitisha tauhidi hakuwa mwenye kumpokesha allah hakuwa na dhambi ya shirki alafu alama miongoni mwa alama hizi zikamkuta tayari ana ishara njema lakini hata kama atakuwa na alama zote kumi na nane lakini alikuwa mushrikun billah hazitomsaidia lolote kwa hiyo ile guaranti yenyewe ni tauhid na jambo linalofuata uwe unasimamisha sala tano ukiwa una haya mawili basi alama hizi zikakukuta wakati unaondoka duniani wewe au mimi hakika utakuwa una ishara njema mbele ya safari yako نبي الإسلام العلامة الأولى علامة يكون أن النطق بالشهادة عند الموت صوتنا أفهام يكون كتم شهادة قبل تروه لقول النبي صلى الله عليه وسلم كما رواه الإمام احمد والحاكم وصححه الالباني في صحيح الجامع برقم ستة آلاف وأربعمائة وتسعة وسبعون نحديث يلوي الإمام أحمد نا الحاكم نا الألباني قد كالصحيح الجامعي كونامباري ألف وستة مئنة سبيني نتيسة ونمتومي نسيما من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة يا يوتي أمباي من نوياكي يا yalikuwa ni la ilaha illlah hakika ataingia peponi atakayebahatika kutamka shahada basi msiba utakuwa ni mwepesi sana kwetu sisi kwani amepata alama moja wapo iliyo njema hili ni alama ya kwanza ndugu waislamu ijumaa iliyopita niliwambia sunna ni kumwambia tamka la ilah ilallah na si kama baadhi ya watu wanavyofikiri usimwambie atamke bali wewe utamke mara kwa mara mbele yake mtume anasema laqinu mautakum la ilaha ilha illla watamseni lilhalla bimana muwambie waseme hii ni alama ya kwanza alama ya pili ambayo wengi wetu tunachukulia kwamba maiti yule anaenda motoni kuto jua kwetu dalili ikimkuta mtu alama hiyo wengi tunaamini rafiki yangu subhana allah mtu wa motoni mikiki mikiki aliyomkuta kumbe ni kinyume na vile tunavyofikiria ni hadithi ahmad, ame is, ame al alimamu ahmad ameihasanisha alhakim katika mustadrak ameikubali alimamu dhahabi hadithi isiyo na wasiwasi almautu al jabini ni kile kitendo cha kufa kwa kutokwa na jasho katika sehemu la ubapa la uso kutokwa na jasho nyembamba taratibu, taratibu ni moja katika alama njema ambapo wengi wetu tunachukulia jasho inayomtoka maiti kabla ya kufariki kwake basi ni miongoni mwa alama zilizo mbaya aliadhibiwa, akatolewa roho kwa nguvu mpaka akatokwa na jasho kumbe ni kinyume kabisa bwana mtume anasema katika hadithi hiyo mautu lmumini biaraqi ljabin umauti wa muumini wa kweli anapokufa moja katika alama zitakazothibitisha uumini wake ni kile kitendo cha kutokwa na jasho nyembamba katika e, ubapa wa uso lake ni moja katika alama zilizo njema hii ni alama ya pili ndugu mwislamu ama athalitha al alama ya tatu almautu lailata ljumuati au naharaha kufa usiku wa ijumaa au mchana wake kitendo cha kufa usiku wa ijumaa au mchana wa ijumaa ni miongoni mwa alama zilizo njema يعني وسيكون لنا أن باوسيسيتونا تناميني نوال الخميس كم كي إجوما أو تكابوكوفا نيمينجوني معلام أو لاو إجوما أو كفاريكي نيمينجوني معلام زلزلة زنجما فيما رواه الإمام أحمد والترمذي في جامعه وحسنه الألباني في صحيح جامعه برقم خمسة آلاف سبعمائة وثلاثة وسبعون حديث يمبيتشا الإمام أحمد ك كمسند الترمذي كتك الجامع ياك الألباني كتك صحيح الجامع باري ألف وثانو ميا سبا سبيني نتاتو ونمتو ميا نسيما ما من مسلمين مسلم ييوتي يو يموت يوم الجمعة أكفاريكي سيكو يجمع أمي كفن دانيا سيكو يجمع أو ليلة الجمعة أو أسيكو وكوامكي يجمع il waahu llahu fitnat lqabri huyo amepata ofa maalumu ataepushwa na adhabu ya kaburi milele ukiepukana na adhabu ya kaburi interview ya kwanza minbabiaula mtihani wa pili wa jahannam utaepukana nayo bidhnillah kwayo kufariki ndani ya siku hii tukufu ni miongoni mwa alama zilizo njema lakini kwa yule aliyekuwa akisimamisha sala tano na akihakikisha tauhidi vinginevyo hata makafiri wanakufa ijumaa usije kachukulia hivyo bi alama ya nne ndugu mwislam alistishhadu fi sahati lqital kufa ndani ya uwanja wa vita vya jihad ni miongoni mwa alama zisizokuwa na waswasi hata kidogo na ni garanti tosha kabisa kwa yule aliyekufa ndani ya vita vya jihad vinavyofahamika katika ulimwengu wa kiislamu na ndiye shahidi nambari moja shahidi original kuliko mashahidi wote unaowajua hakika hata kiwi kuvishwa sanda hakika hata kiwi hata kuoshwa أنا زيكو فيلي فيلي أليفيو الله سبحانه وتعالى قد كآل عمران ميمودا نسيتيني نتيسة أنا سيما ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا مسيجم كفكرية يا كومبا ولي يا الله في تاني يا كومبا ومكوفا ومكوفا ولمنقوني تو وكوكوانغو وكوحاي بل احياء عند ربهم يرزقون بل وكحيكم ولا ونا لَيَكُولَ كل كالبقرة ميامودة خمسين مويا انا سيما ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات ولم تجد كاسما كوالي وليو وكت كنجاية الله كواني ميتي بل احياء بل وكو ولكن لا تشعرون لكن اني ني ني وحي ونوكو سودي وهابو

بينغو وحديثي كتكون افونزي وكب وكبسة ولإمام الالباني أنا تفهميش يا كوى كوفا وكاتي ونكويندا كاتيكا جامبولا الله سكيلزا بزوري حديثي ونكويندا كاتيكا جامبولا الله سكيلزا بزوري حديثي ونكويندا كاتيكا جنائز مثل من خرج في سبيل الله يوتي يو اتاكاي توكا كاتكاينجيا الله ونكويندا إما كوانجيليا محاضرة ودعوة بوقوتي ukafia njiani umekwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu ukafia njiani umekwenda kwa ajili ya kutekeleza taa miongoni mwa taa za allah ukafia njiani mtume anasema famata akafa mtu yule akiwa katika msafara ule au kutila au akauwawa fahuwa shahidun hakika atakuwa shahidi huyo kwa hiyo safari kwa ajili ya allah ziwe nyingi kuliko safari kwa ajili ya iblis hakika ukifa katika safari ya maasi ni alama miongoni mwa alama za motoni ukifa katika safari ya khairi ni alama miongoni mwa alama zilizokuwa njema kabisa hii ni alama ya tano katika alama kumi n nne lilizowaandalia katika ijumaa ya leo ndugu waislam baadhi yenu wanaweza wakashangaa kawaida yetu tunapozungumzia kipengere tunapenda kulifafanua kidogo kuleta akwali za wanawachuoni hadithi nyingine ya kuiunga mkono au aya kwa nini leo inakwenda haraka haraka kwani hakika natakiwa nimalize khudba mapema kwa sababu na safari iliyo muhimu kabisa hii ni alama ya tano alama ya sita sikiliza sasa hapo salmautu bitaun kufa kwa ugonjwa wa taun waswahili wana ugonjwa wanaita ugonjwa wa ta tauni na warabu wana ugonjwa wanaita ugonjwa wa ta tauni sikufanya uchunguzi wa haraka nikajua tauni ya kiswahili ndio hiyo ya kiarabu lakini mimi navyofahamu hii ya kiarabu na nikataka tafsiri kwa baadhi ya wenye kujua pia wakanisaidia katika kulijua kwa undani zaidi ni ugonjwa wa kipindupindu وكيف قوى كي قى بنده بنده مو مؤمنى مصليجى وكوى اونا توحيدى ياكو بس حقيقة اوى ميباتى اوى شهيدى كتكى هو ني حديث يولى ايبو البخارى انتو محمد صلى الله عليه وسلم انا سيما الطاعون شهادة لكل مسلم الغنجوة وطاعون ني شهادة كوى كلم بمانا kile mwislamu atakayekufa na ugonjwa wa tauni hakika atakufa shahidi kwa hiyo lazima tufahamu ya kuwa sharia inatupenda na allah anatupenda kwa sababu ugonjwa huu wa tauni katika tafsiri ya kiarabu ni ugonjwa ambao ni wa kuhara hausimami mpaka unamua mtu na ndio kipindupindu kwa kiswahili amma على ما يشاب الموت بداء البطن كوفا كوغونج ووووت ونوه سيانا نتومبو نميونغوني معلامة زاكي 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 وانجيما كوما يتيولي اكي ومؤميني مصاليجي متو توحيدي حديث يوم يبوكيه الإمام المسلم أنا سيما تومي صلى الله عليه وسلم ومن مات في البطن فهو شهيد na atakaikufa kwa ugonjwa wa tumbo hakika yake ni shahidi asija mtu akastuka mbona ugonjwa tu n yani, upesi pepone namna hiyo au hadithi dhaifu hizo mimbari ya vetenari haina desturi ya, ku, ya kuleta hadithi zilizo dhaifu tunamshukuru allah kwa hilo na hata kama zitakuja kwa ubinadamu hakika zitakuwa chache kupita kiasi au zitakuwa hadithi ambazo kuna khilafu baina ya wanawachuoni wako wanaosema dhaifu wako wanaosema sahihi na kama ni dhaifu tuna desturi ya kuiweka wazi kama vile ilmu ilmulhadithi ilivyotufundisha hiyo kufa na ugonjwa wa tumbo kama typhoid ni ugonjwa wa tumbo ameba ni ugonjwa wa tumbo kama minyo ni ugonjwa wa tumbo yote inahusiana na tumbo ukapata mateso kwa nini mtume anasema magonjwa ya tumbo hakika magonjwa ya tumbo yanajulikana yanavotesa na ndio maana akasema atakaikufa na, ata na ugonjwa wa tumbo hakika ni shahidi lakini sharti uwe muumini mswaliji na mtu wa tauhidi ama alama ya nane ndugu mwislam almautu bidai silli